Waje wiki ijayo tunamchinja huyu nguruwe tuweze kula supu. Chama huyu nguruwe amejaa mkosa, ndio basi. Habari ya mjini sasa hivi ni kuhusiana na swala zima la mchezaji Clatous Chota Chama, ambaye wengi mnaweza kukubaliana mimi kwamba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliteka hasa soka la Tanzania kutokana na umahiri wake katika michezo, lakini vile vile unaweza kukubaliana mimi kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wameleta mapinduzi makubwa kwenye soka la Tanzania. Hivi leo vyombo vya habari na stories zote za town ni kuhusiana na mchezaji huyu kuweza kuondoka katika klabu aliyokuwa akitumikia kwa msimu mrefu na hivi sasa kujiunga na klabu pinzani ya Dar es Salaam Young Africans. Clatous Chota Chama, kipenzi cha wanasimba, hivi sasa ni kijani na njano. Moja kati ya story ambazo pia zilishika habari nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile katika vyombo vikubwa vikubwa duniani, kuhusiana na moja kati ya mashabiki ambao alikuwa ni kipenzi cha Clatous Chota Chama, alimwahidi kumpa nguruwe. Hivi sasa Clatous Chama amehama na kwenda upande wa pili. Vipi na yeye anaungana na Clatous Chota Chama? Huyu hapa tunaweza tupige naye story. Kiwali, natoka shamba. Unatoka shamba. Vipi mradi unaendeleaje? Manguruwe yako makubwa na anazaa kila siku. Yanazaa kila siku. Yeah. Okay, umesikia taarifa kubwa ambayo tumeamka nao leo Tanzania kuhusiana na soka la Tanzania, Clatous Chota Chama kutoka Simba kwenda Yanga siku ya leo? Niseme kwamba leo asubuhi sana nimeingia kwenye simu yangu hapa, nikaona kwamba yule bwana wamemchukua, bwana Clatous Chama. Sasa ni kitu ambacho mpaka nilishindwa kuendesha gari kabisa nichukue dereva. Nilikuwa natoka kwenye shamba langu la nguruwe hapa Dodoma, pale kijiji cha nguruwe. Yeye mimi ni Mr. Manguruwe. Sasa wamembidi nichukue dereva aweze kunisaidia. Nilishindwa kuendesha gari kwa sababu Simba kitu ambacho wanakifanya, especially viongozi wa Simba, manake wameshindwa kumanage au wameshindwa kumaintain. Ujue kwenye biashara kuna kitu huwa kinaitwa employee retention. Sasa wameshindwa kumretain Clatous Chama licha ya kwamba amekuwa ni mtu na nusu. Ujue Clatous Chama anaweza sema kwamba ndiye ambaye alikuwa amebeba Simba. Sasa Clatous Chama kuweza kuchukuliwa na wapinzani wetu ambao siwapendi kabisa, wapinzani wa Yanga ambao ni timu ya Yanga, ni kwamba manake ni kwamba wanaua kabisa timu ya Simba. Sasa Simba katika ligi yeye Clatous Chama na mwenzake Kibu Dennis ndio watu ambao niliona kwamba ni watu wa maana kabisa, na niliona kwamba ni watu na nusu. Lakini mtu ambaye nilimuona mtu na nusu kabisa kabisa kwenye Simba alikuwa ni Clatous Chama. Sasa kitendo cha Clatous Chama kubebwa na wale watu wa Jangwani wafuga vyura. Watu Yanga ni wafuga vyura. Sasa watu wanafuga vyura alafu wanamchukua mchezaji ambaye ni mtu na nusu kwenye chama langu la Simba. Sasa ni kitu ambacho kwa kweli kimenihuzunisha sana. Hata nikiwa kwenye kufuga zangu nguruwe hapa Dodoma nimepata shida sana. Asubuhi ya leo nilivyoona message nimeamua nitoke nitoke shambani kwenye nguruwe hapa, na nguruwe walikuwa wanazaa, nimeachana na nguruwe wanazaa, nimeamua niende hotelini Dodoma mjini nikapumzike. Mimi nipumzike, lakini nasema hivi kwa sababu Simba wameshindwa kummanage na wameshindwa kumretain au wameshindwa kumshikilia Clatous Chama ambaye ni mimi nasema ni mtu na nusu, ambaye niweza hata kumwahidi kumpatia nguruwe, niweza kumwahidi kumpatia hata zawadi zingine mbalimbali. Mimi nasema kwamba siko tayari kuendelea kushabikia kwa muda. Mimi ni bora tu nipumzike. Mimi ni bora nipumzike. Mimi sinapumzika kwa muda angalau ambao haujulikani mpaka kurudi tena kwenye Simba. Sijui hata nishawishi. Sishawishiki, labda kama sijajua, lakini siwezi kushawishika tena kurudi kwenye Simba kwa sababu kwa kipindi hiki napumzika. Wacha nipumzike, kichwa changu hapa kimeshakorogeka. Nimekuwa nimevurugwa, nimevurugika kabisa, lakini
ninawaambia hata wanachama wengine wa Simba na washabiki ambao ni washabiki na ambao pia ni wafuasi wa Mr. Mangurue kama mimi ninaomba nao wachukue hatua ili tuweze kuadhibisha wana Simba, tuweze kuadhibisha viongozi wa Simba ambao wanang'ang'ania madaraka, wawekezaji wanang'ang'ania madaraka, hakuna chochote cha maana ambacho wanakiweka. Mimi nasema kwa mtaji huu, sijaona sioni kama kuna sababu ya kuendelea kushabikia Simba. Mimi naambia wapenzi ambao ni wapenzi wa Simba na mashabiki wa Simba, ni bora tuiache Simba kwa muda ili wakijifunza watatuita tena. Mimi ni mshabiki namba moja Mr. Mangurue, nasema bora tuondoke. Wamenivuruga. Ukikutana na Mona Mangungu utafanya nini? Yaani kwa yaani pole Mr. Mangurue. Nashukuru sana, nimeumia sana. Yaani kwa kweli, yaani kwamba nikikutana na Mo, nikutana na Mangungu, niseme kwa mimi nitawaambia jamani ondokeni kiustaarabu. Sio kufanya fujo, mimi sijajaliwa kufanya fujo, lakini nitawaambia ondokeni kiustaarabu ili kusudi tupate mwekezaji mzuri, mwekezaji wa maana, na Mangungu ambaye anajidai kwamba yeye anaweza kaendesha timu. Kwa mimi binafsi muamini Mangungu, simuamini binafsi, ingawa amejaribu kujibrand huko na kule, simuamini. Lakini hata yule Nguruwe ambaye alikuwa anamwahidi kwa chama waje kumpatia ili aweze kuuza au afanye biashara vyote, nimemfuga na sasa amekuwa ni mkubwa sana. Yule Nguruwe anasema hivi, vijana wa Dodoma, vijana wa Bahi, vijana wa kijiji cha Zamahela ambao wanafugia Nguruwe na wanachama na washabiki wote kutoka Tanzania nzima na dunia nzima waje wiki ijayo, tunamchinja huyu Nguruwe tuweze kula supu. Chama huyu Nguruwe ameuja mkosa, ndio basi. Basi maisha.